nikikuja town must ninunue hapa hata lazima tu ninunue nyama hapa yani yangu ya kwenda kula home iko tu sawa yani yani ukiona hata kwa counter nyama inameremeta by the way lakini leo tumeona police officers wametoa hii uchafu tukashindwa ni nyama imeoza inatoa wadudu sasa hatuelewi sana but nyama iko tu tamu tujui kama tutapata na maradhi lakini miaka ambayo tumekula hatujai gonjeka tuko tu chonjo na sema kweli tumekula for long time nyama hapa hata kitu kimetustua sana leo ni kuona kitendo kama hiki juu pia enyewe tunaonanga nyama hapa inakuwaga poa kabisa kabisa tumekuwa tukiona hiyo nyama imekuwa tu poa baadhi hata tumekuwa tukifurahia kwa hiyo karimu wake ndio amekuwa kipea amekuwa kisaidia so pia tunaona ni kielelezo kizuri isipokuwa hata ni venye tu tumeona tumeisajabu hii leo hapo pengine tulikuwa tunasema hapo poa kabisa.